penzi na dada wa kazi. Zatiti, nisikilize vizuri sana. Wewe bado ni mke wangu mimi, na utaendelea kuwa mke wangu mimi. Bado sija kuacha na siwezi kukuacha mwanamke kama wewe. Na kuacha vipi? Kwa jeuri gani? Misingi gani? Huyu mpumbavu huyu ndiye anayekushika akili yako wewe. Mimi nitajua na deal naye vipi? Lakini sio unakuja mbele yangu mimi unasema kwamba eti mimi na wewe tumeachana. Tumeachana lini? Kwa misingi gani mpaka tuachane? Wewe bado ni mke wangu. Sikiliza nikwambie kitu. Siku zote ukubwa wa mtu upo katika kujishusha. Naweza nikatolea mfano ndege. Pindi ndege inapokuwa angani, huwa ni ndogo sana. Lakini kafanikiwa kushuka chini, huonekana ukubwa wake. Kwa hiyo hata wewe katika hili jambo, iliposa ujishushe, hapo ndo utaonyesha ukubwa wako ni kiasi gani. Lakini pia, katika maisha, jifunze kukubali. Zatiti ametamka hapa mbele yako, mbele yangu na huyu kibaraka wako. Kwamba wewe hakuhitaji tena na ananipenda mimi. Kwani usikubali katika hili? Alafu kitu kingine ndugu yangu wa faida yako tu labda nikupe. Maisha ni kama W, yakigeuka huwa M. Hii inamaanisha nini? Maisha yanabadilika muda wowote. Kwa hiyo kubali haya mabadiliko, usikilize moyo wa Zatiti unadunda upande gani na unadunda kwangu mimi Mr. Tasha. Bi mkubwa, wao ambao mwanao analitia dharau. Eh? Wao ambao mwanao mimi anachukulia baridi bi mkubwa. Kenda ajamba kwenye maji afa anachikalia mapovu bi mkubwa. Nisikilize bi mkubwa, mimi kende na kuja kumkata moto. Mwanao anamkata moto bi mkubwa, anampiga hata panga. Mimi nakuelekeza bi mkubwa. We mwana, kwani kuna nini tena kimetokea? Manake mbona mnanichosha mimi jamani na hizo kelele zisizokwisha? Kila siku nyinyi wa kugombana. Mbona nilishawaomba nikawaambia jamani mpunguze ugomvi. Kwani kuna lipi jipya tena lililotokea? Nisikilize bi mkubwa. Mimi nimemkuta Kende hapo nyuma hapo na Keina. Anamshawishi eti aende kwa house girl Keina kwa Kai. Ha! Mwana. Yamefikia hayo. Mwali wangu mimi huyu Keina akawa house girl. Ih, mtoto kazidi jamani. Sikilize, mimi naongea bi mkubwa. Kende mimi ananiletea dharau. Kende anaona kama mimi sio ndugu yake ujue. Wana mimi mwenyewe nakata udugu ujue mimi na Kende ujue. Kitu sio kijua bi mkubwa, Kende anauza nyumba yake. Ili apate dusko au sio bwana ampekeina aende kwa house girl. Kwa hiyo bado tena na nyumba anauza. Oa bi mkubwa nisikilize. Mimi siongei mara mbili bi mkubwa. Mimi Kende nakuja namkata moto nampiga panga. Mama mzazi na hapa. Kwanza sitaki udugu naye. Kibendu. Nyinyi ni ndugu. Sipendi hivyo mnavogombana, nilishawaambia mwache magomvi. Hayo ni mambo tu ya kukaa kuzungumza taratibu na kuelezana yatakaa vizuri. Kwa nini kila siku ugomvi tu jamani? Ugomvi hauna maana. Hebu punguzeni ugomvi na mimi nitulie mama yenu jamani nipate amani. Kwa nini kila siku mnanika rojuu mimi kwa ajili yenu? Oa, ujamaa shari udugu chingchang, mimi nakuelekeza. Aina hiyo. Aina mfagilie na aina mfagilie nani? Oa, mimi sio Yesu bi mkubwa wewe. We kama Yesu Yesu wewe. Mimi nikwambie tu, mimi chochote nitafanya mwanao, mimi nakwambia. Koma, heshimu wewe kaka, na kuheshimu sana. Sikujui, haunijui. Tuheshimiane. Sijui unanielewa. Wewe ulikuwepo siku nampa taraka huyu? Mpaka unakuja kushadadia kwamba tumeachana. Sikasema hapa mbele. Ulikuwepo? Kasema hapa mbele yangu mimi, wewe na huyu kibaraka wako. Nyewe na achana na kutamka na kuuliza ulikuwepo? Chiko. Nisikilize Chiko. Mtena unisikilize vizuri kabisa maneno ya kuingia kichwani. Huyu ndo mwanaume ambaye mimi nimemchagua. Kwa hiyo ninachokuomba, wewe pamoja na huyu mpumbavu mwenzio, acheni kufuatilia maisha yangu. Acha kufuatilia maisha yangu Chiko. Tunduke. Wewe bado ni mke wangu. Hata uongee vipi na hata akushike vipi huyo mpumbavu masikio. Lakini wewe bado utabaki kuwa mke wangu mimi. Na nitafanya lolote kuhakikisha unarudi katika imaya yangu. Wewe mpumbavu, wewe unemshika akili mke wangu. Nitakuonesha dunia jinsi ilivyo. Mimi ndo Chiko. Labda nife leo hii. Jordan. Huyu ndo mpumbavu ambaye anamshika akili mke wangu. Nafikiri umeshamuona. Fanya kazi yako na kuamini sana. Sawa bosi. Hilo limeisha.
kwanza nikumbatie. Enda kukuambia Sania mie haipo katika akaunti yangu. Michanga. Sasa jamani, kama ndio nilikuwa na utajiri tajiri, yani leo sijaota mtoto wa mjoka joka simu mtoto mbaya, ni mtoto wa utajiri tajiri. Nazo mbona nikaanza? Huyo anajipodoa podoa eh? Kumbe mihela inakuja mihela. Yani hapa ninapokuambia pombe kidogo na misheni zangu zinaenda kama nilivyopanga. Hapo kwenye pombe shoga yangu kwa magonga. Hapo kwenye pombe nilipokuwa napataka. Maana nilikuwa nimekaa hapa na josho wangu anaila na hawaza napata wapi ila pombe. Umekuja na mbinu. Yaani kwanza cha kwanza kabla hayo ni pombe. Pulizi. Yeah. Hey, ela tunazo. Na tunatambana aso. Yaani ndio maana shoga yangu nimekaa hapa nikaanza najiona kana za kufakiria na Rihanna. Na kumbe unini unakuja. Uhera, uhe. Miera tunayo. Baba, ulotumba masikini wapi tuelekea? Mana kila kukicha, tunatumikia walofanikiwa. Ula baba, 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 baba. Nafanya kazi kendi mwanangu, nimesikia kila kitu ulichokuwa unazungumza na mwenzio Sania. Kendi wewe una hela. Lakini ninachotaka kukushauri mwanangu, hela inatakiwa ustaarabu wa hali ya juu. Na unatakiwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba ni afadhali ukaenda ukatoa misaada hata kwa walemavu, kwa maskini, ukawasaidia tena watoto yatima. Pia Mungu atakubariki. Na hata hivyo pia unaweza ukaanzisha hata biashara tu, ufungue biashara yoyote ambayo itakupa mzunguko wa kuweza kuendelea kuizalisha hiyo hela. La sivyo hela huwa inatumika ovyo sana na dakika inawahi kuisha, utaimaliza bila hujafanyia kitu cha msingi. Wewe umetokea wapi? Mimi tokea kule. Wanataka kuniua nisaidie. Sasa wewe umetoka, ina maana mageti yote hujaona. Unakuja kuligonga ile geti unataka kulibomoa. Wewe unajua gharama hii geti wewe? Gharama sana, mimi naomba msaada wako, naomba msaada wako nisaidie kaka yangu, ataniua mimi. Wakina nani watako? Wakina nani? Kule nilipotoka. Dada, dada naomba nisaidie dada. Naomba msaada wako dada, mimi nifanya kazi wa ndani tu mimi. Wanataka kuniua, dada naomba nisaidie. Unanielewa mwanangu? Leo hii naamini kweli ukiwa na pesa washauri wanakuwa kibao. Mbona mwanzo hukuwepo kunishauri? Leo hii umesikia mimi na hela, mashauri kibao nakwambia. Vipi kwani? Hela ni ya kwangu mimi na matumizi ya kwangu mimi, wewe hayakuhusu. Ni kweli sikatai. Ila ndio kama hivyo wanasema Waswahili, asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu. Na kufundisha tu mwanangu, sitaki uende pabaya. Hela hizo zitaisha siku mbili na utakuwa umekosa la kufanya. Mimi nimekupa tu ushauri ili uweze kufanya biashara, hela yako endelee kuwa kwenye mzunguko na usipate hasara mwanangu. Sina nia mbaya na wewe. Na mimi ndio mama yako wa mwisho kukwambia. Hakuna mwingine atakayetoka aje akwambie. Wewe kama una shida niambie. Kendi mwanangu, mimi na shida. Sio hivyo vikao vyako ambavyo mimi sivielewi. Pesa zangu mimi sitaki kabisa kushauriwa mama. Hazikuhusu.
kuwa? Ndiyo. Dada, nani anataka kuwa? Naomba nisaidie, naomba nisaidie. Ah, sa, na maana wewe kuwa mkweli, unasikia? Usichanganye ubongo hapa wewe. Shemeji. Eh? Hili jambo linaonekana liko serious. Kwani tusiende kuongelea ndani? Ah, tukaongelee ndani. Afu awe na afu wewe sikiliza. Yaani uwe na uhakika na hicho unachokisema. Ngoja simu. Hawa wewe saka umetoka nyumba za wageni huko umetoka nyumba za wageni umeona hii ndio sehemu ya kukimbilia. Wewe dada, tuheshimiane. Shemeji bwana. Eh? Tukaongelee ndani. Ah, tukaongelee ndani. Ah, twende. Twende dada. Ulia. Mfakazi wa ndani kweli. Bwana ana nyama hii. Shanga unachungulia. Bongo wa mtofali. Manu kule umemunuka kimanu manu. House girl me no house girl. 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 Nenda samani. Nenda nomba unipe nafasi unisikilize. Nomba unisaidie dada yangu, nomba unisaidie. Mimi kwa kweli mimi nimetokea kijijini. Na huko nilipokuwa naishi, nilikuwa naishi na mamangu mzazi. Lakini mimi mamangu anaumwa. Na ugonjwa wake anaumwa mimi. Mimi siwezi kumhudumia. Ni pesa nyingi sana kaka. Kwa hiyo mimi nikaamua nije mjini kwa ajili ya kutafuta kazi za ndani ili niweze kumsaidia mamangu kwenye matibabu yake. Lakini kwa bahati mbaya nikaanguka kwenye mikono ya shangazi yangu. Nilikuja na mfanya kazi tu. Lakini naona shangazi yangu ananitesa sana. Shangazi yangu mimi ananitesa sana. Kuna mda mimi sipewi hata chakula. Nafanya kazi masaa 24 lakini sili chochote. Nafanya kushindia maji ya kunywa tu. Tena maji yenye ya chumvi. Lakini nakuishia hapo. Shangazi alikuwa ananipa kazi ya kumpigia pasi nguo zake. Lakini kuja anapiga zile basi. Anachukua basi ananichoma nayo mgongoni. Batuni! Hivi mda wote unapiga pasi au ni mada unashikashika tu nguo yangu? Kwa unasumbua, lakini namalizia sasa hivi shangazi yangu. Mambo yako unafanya kwa wakati. Ila mimi nikisha kutuma tu, unafanya vile unavotaka wewe. Yani kwa kufanya tu unavotaka vile unavotaka wewe. Sasa, ngoja nikuelekeze pasi unavopiga hizi. Pasi inapigwa hivi. Ukishindwa, wewe. Nakwambia hapa kaka. Dada. Na makovu mimi. Mwenzenu natezeka. Basi, basi. Agushi hapo kaka, naomba nisikilize, na machungu mimi. Aiko ananipa ni nguo zake za ndani nimfulie. Yuko mimi natezeka. Lakini mimi shangazi yangu akuishi hapo. Alikuwa anadiriki kuchemsha maji ya moto. Ya moto. Anachukua mikono yangu. Anadumbukiza. Kiukweli mimi na maumivu sana kwenye moyo wangu. Na chanzo cha mimi kufika hapa. Leo alikuwa tu ameambia
panga, kataka kuniua. Nisubiri mshenzi wewe. Wewe. Usirudi ninachokwambia na kwambia wewe Mungu wewe. Yaani leo ungesimama wewe, ningekufyeka leo mbali wewe. Yaani ninachokwambia hivi sasa huko ulikoenda huko, kaa huko huko. Ndachoje miku kimbia. Mama nisaidie jamani, takufa. Basi mama usilie, inatosha. Usilie utaumia zaidi. Nani? Zuri. Abeshe meje. Unalipi la kusema? Yaani kiukweli shemeji hapo. Kwanza dada umesema unaitwa nani? Unaitwa Batuli. Da Batuli, unatokea wapi? Nimetokea Singida. Kuna sehemu inaitwa Ilamba. Pole sana dadangu. Hii ni kusema ukweli umenikumbusha mbali sana. Shemeji. Amenikumbusha mbali sana. Yeye amenikumbusha kipindi ambacho nilikuwa naishi na Dakendi. Vidonda vyangu ambavyo vilikuwa vimeanza kukauka, anavirudisha tena kwa machungu. Historia yake ni kama tu ile nilopitia mimi. Dabatuli. Nakuonea huruma sana mpenzi. Shemeji. Ndiyo shemeji yangu. Kwa sababu mume wangu alikuwa na mpango wa kunitafutia dada wa kazi. Kwa nini tusimsaidie huyu dada? Sasa hicho ulichokisema shemeji yangu Zuri, uko sahihi kwa 100%. Na naweza nikasema kwa nafasi yako ya mwanamke una haki ya kumuonea huruma huyu bibie umesema nani? Batuli. Batuli. Huyu bibie Batuli na wewe roho moja. Kwa sababu nyinyi huwa mna roho ya huruma. Lakini hii huruma ambayo unayo bibie Zuri, shemeji yangu, kama tutaichukulia ni swala kawaida, ina uwezo wa kutuingiza kwenye matatizo. Kwa sababu huyu Batuli huyu, huyu si ng'ombe wala si mbuzi, sio paka. Unanielewa? Wala si kuku huyu. Leo ikitokea amezima hapa ndani kimya, sauti haitoki wala apumui, sisi tunakwenda sega ndani. Tunakwenda kula ndondo. Ndondo zile unaambia tutapishana nazo zile kwa kwenda mbele. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kabla hatujafanya maamuzi, lazima tujue. Umesema unaitwa nani? Naitwa Batuli kaka. Batuli. Yeah. Umesema mama yako yuko wapi? Yupo Singida Ilamba. Kijijini huko? Kijijini. Ah, sawa. Una mawasiliano naye? Ndiyo. Mpigie.